لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tangu wapendwa tukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shukurani za dhati ni za Allah tabaraka taala ambaye ametujalia na kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuko na afya njema, na vile vile kutujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuko na afya njema. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Kuna ambao walitamani siku ya leo wawe na familia zao, wawe na watoto wao, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia kuwapa umri huu wa kuweza kufika katika siku kama hii ya leo. Kwa sisi ambao tumejaliwa, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha zakatul fitri. Moja ya zakatul fitri katika faida yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema aliyokuwezesha katika kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wapendwa tukufu wa Kiislamu, mimi si mzungumzaji bali natoa maelekezo kupitia kwa kamati andalizi ambayo tunaiongoza. Wanasema Waislamu lazima tuchangie hizi gharama ambazo mnaziona hapo katika maandalizi. Kwa hiyo kuna wale ndugu zetu ambao watasimama na kuchangia, na kila mmoja atachangia kwa kadiri ya uwezo aliokuwa nao, sababu kuna vijana wako kazi yao kwa ajili ya kutandika na kuondoa na kusafisha. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tukufu wa Kiislamu tuweze kusimamia katika hili. Nadhani wale vijana walioandaliwa waweze kusimama kwa ajili ya kuendesha mchango. Vile vile katika upande wa kina mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku kama hii, moja ya nasaha aliyoitoa, alihimiza sana kina mama kutoa sadaka. Tasaddaku, kaambia toeni sadaka, hakika mimi nimewaona nyinyi ni wengi katika wale watakokuwa katika moto, kwa hiyo kithirisheni kutoa sadaka. Hadithi hii Mtume alizungumza katika mnasaba wa Idi. Kwa hiyo tunahimizeni kina mama na kina dada huko muweze kukithirisha kutoa sadaka zenu. Ndugu zangu wapendwa tukufu wa Kiislamu, kwa kumsubiria imam, napenda kuchukua fursa hii ya kuwakumbusha tukio adhim la masikitiko lililotokea na ulimwengu mzima wanalitambua tukio kama hili, tukio la ndugu zetu Waislamu katika mji wa Gaza. Nadhani kila mmoja analishuhudilia katika hili na amelipata ripoti yake. Leo sisi tunafurahi na tutafurahikia na watoto wetu, familia zetu, lakini kuna ndugu zetu katika mji wa Gaza, Palestine, wao wako katika huzuni mkubwa. Ndani ya Ramadhani nafsi za Waislamu ziliteketea juu ya dhulma ya mikono ya Mayahudi. Ndugu zangu wapendwa tukufu wa Kiislamu, huenda ukawa unajiuliza mchango wetu ni upi? Ni upi mchango wetu juu ya ndugu zetu, juu ya dhulma wanazozipitia? Lakini ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anatuelezea, hal turzakuna wa tunsaruna illa bidhu'afaikum bidu'aikum wa salatihim wa ikhlasihim.
Hivi nyinyi mnadhania Waislamu mnapata riziki na mnapata nusra isipokuwa kwa wale wanyonge miongoni mwenu wanaposimama na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua zao na ibada zao za swala na ikhlas zao? Ndiyo sababu kubwa ya nyinyi kunusuriwa, ndiyo sababu kubwa ya nyinyi kupata nusra. Ndugu zangu wapendwa tukufu wa Kiislamu, dua zetu ni silaha kubwa ya kuweza kuwanusuru ndugu zetu kwa dhulma wanazozipitia kwa mikono ya Mayahudi. Unapokaa faragha kwa ibada yako ya swala, ibada yako ya saumu, tumia dakika 2, dakika 3 kuwaombea ndugu zako Waislamu juu ya manyanyaso, juu ya dhulma wanayopitia katika mikono ya Mayahudi. Leo na wewe tutaondoka hapa, tutakwenda kujumuika na watoto wetu, tutakwenda kujumuika na familia zetu, tutakula vizuri, lakini hunaka al-ibni, hunaka al-abna'u ta'amihim fi hadha al-yawm ad-dima'u alladhi tajru ala wujuhihim. Kuna watoto wenzetu chakula chao cha siku ya leo huenda ni damu zinazochuruzika katika nyuso zao. Huenda watoto wenzetu huko chakula chao cha Idi ni damu zinazochuruzika katika nyuso zao kwa dhulma wanazozipitia katika mikono ya Mayahudi. Wa anta la tashuru ala nafsik, na huenda wewe usihisi katika nafsi yako kwa matokeo ya dhulma yanayopitia ndugu zetu Waislamu. Lazima kila mmoja afili dhulma wanaopitia ndugu zetu Waislamu kwa mikono ya Mayahudi, na sisi ni lazima tusimame na Allah katika ibada zetu kumwombea Allah awanusuru ndugu zetu katika nchi ya Gaza. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema alqitalu yakunu bid'a kama yakunu biliyadi. Msidhani kwamba kupigana ni lazima mtu ashike silaha. Asema inatosha dua yako ikawa ni silaha kubwa ya kuweza kuangamiza adui yako. Alqitalu yakunu bid'a kama yakunu biliyadi. Inatosheleza kwenu nyinyi Waislamu, dua zenu, maombi yenu yakawa ni silaha kubwa ya kuwanusuru ndugu zenu Waislamu. Kwa hiyo nawaombeeni ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa dhulma na manyanyaso wanayopitia ndugu zetu katika mji wa Gaza, Palestina. Wallahi ni jukumu letu Waislamu, tunaposwali, tunapolala, tunapoamka usiku, ni lazima tuwaombee ndugu zetu Waislamu waweze kunusuriwa. Tuwaombee ndugu zetu Waislamu kwa lillahi ya Allah, na Allah atanusuru. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, almuslim lilmuslim kaljasadin wahid idha ishtaka minhu udhu tad'a laha sahira aljasad. Muislamu kwa muislamu mwenzake ni sawa na mwili mmoja. Kinapodai kiungo kimoja maumivu, ni mwili mzima unadai maumivu. Ikiwa leo utafurahi, kuna mwenzako hana furaha, kuna mwenzako ana huzuni, kuna mwenzako leo ana jeraha la dhulma katika mikono ya Mayahudi. Wewe una furaha gani ndugu yangu Muislamu? Sote tutatoka, tutakwenda kula vizuri, tutavaa vizuri, tutatembea mahala tunapotaka, lakini tuna ndugu zetu Waislamu katika mji wa Gaza, yale wanaopitia ni dhulma kubwa. Ni lazima ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tuweze kutumia fursa zetu kuwaombea ndugu zetu Waislamu kwa yale wanaopitia. Mwenyezi Mungu wanusuru. Nadhani imamu anakuja na wale ndugu zetu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuchangisha, naona siwaoni. Sema subiri nini? Muda umeenda. Hebu tuchangieni jamani haraka haraka. Chukweni 4 maliza zoezi. Namba ya simu iko hapo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allah
الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusimameni tupange safu ili wale ambao hawatakuwa na nafasi, wale wenye miswala wasimame kando, wale ambao wana nafasi waje mbele, wenye miswala warudi nyuma. Tupangeni safu